wakati huu nchi inapokaribia uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9 mwaka huu. Wazee hao kutoka vikundi viwili wamekubaliana kueneza amani kati ya jamii nne zinazoishi eneo bunge la Mbeere Kusini. Tupate taarifa hiyo na Fiona Kenga. Vikundi hivyo viwili vya wazee vinavyotajika kama baraza la wazee la Ngome na baraza la wazee la Mwangaza liliafikia uamuzi huo ili kusitisha mgawanyiko kati ya ukoo, kwani unaathiri maendeleo na kuleta ukosefu wa utulivu wa kisiasa eneo hilo. Mbeere South imewachwa nyuma sana katika maendeleo. Tunataka kuendelea mbele na maendeleo, lakini wale viongozi ambao wanatuongoza tukapatia kura au watuongoze vile inastahili. Maana Mbeere South iko na makabila kama tano. Kuna Waembu, kuna Wakikuyu, kuna Wakamba na wale wengine ambao wako ndani yetu, wamenua masaba kaingia katika hii sehemu yetu. Tunaelewa kwamba kama atusikani zote, hakuna maendeleo itaendelea katika Mbeere South. Katika Embu County, Mbeere South ndio imekuwa ya mwisho katika maendeleo. Maana hakuna barabara, hakuna hospitali hata moja. Wakiongozwa na baraza la wazee la Ngome, mwenyekiti wao Eston Ntiga alitaja kuwa kumekuwepo na migawanyiko ya ukoo kati ya jamii za Mbeere, Kamba, Kikuyu na Embu inayosababishwa na siasa. Tunaona watu wamegawanyika sana kwa sababu wale wale wanatuongoza wakati huu, sana sana yule mjumbe wetu saa hii anaonekana avuatiri sana mambo ya kuleta watu pamoja. Wazee hao wamewataka viongozi wa makanisa kuwapiga marufuku wa waniaji wa viti vya kisiasa ambao tayari wanafanya kampeni zao katika maeneo ya ibada, kwani inachangia pakubwa kwa migawanyiko ya jamii. Wale wajumbe walikuwa huko zamani walikuwa kitegemea watu wao. Wengine wakasema ni wamurule. Mtu akiingia akiwa na ndamata anasema ni ndamata. Hata Mkamba akiingia anasema yeye anafanyia Wakamba wao. Lakini tumeonelea yule ambaye amejichagua kuwa anatumikia watu wote. Huo ndio tunaamini anaweza kuleta maendeleo katika Mbeere. Mbeere South. Hakuna nafasi ya ukabila, hakuna nafasi ya mambo kusema, mtu kusema ati yeye ni ya klani fulani, achaguliwe na wao watu, kwa sababu mtu akichaguliwa anahudumia watu wote wa Mbeere South. Nabat Muriuki ambaye ni mhandisi na pia kiongozi wa baraza la wazee la Mwangaza anayewania kiti cha ubunge amewataka wapinzani wake kufanya kampeni za amani nchi inapokaribia uchaguzi mkuu tarehe 9 Agosti mwaka huu. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.